Ni mimi yule yule ndugu yenu. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ambaye wengi ndio hivyo, kwa sababu ya mitazamo ya kidini basi wanakuwa hawanielewi, lakini itabidi tu unielewe. Sina chuki na mtu mimi, sina chuki na watu. Kama nilivyoongea mwanzo, sina chuki na Wayahudi, sina chuki na Waarabu, lakini ukweli ni lazima tuweze kuuongea. Ukweli ni lazima tuweze kuuongea. Kwa nimeona kuna watu fulani wananiambia, wewe umelipwa na watu ambao wanachukia Wayahudi ili uanze kuwaponda Wayahudi. Hapana, sio hivyo. Mimi kwa imani yangu mimi ni Mkristo. Mkristo ninayeamini katika Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo alikuwa ni Myahudi, ambaye Yesu Kristo ametokea katika kabila mojawapo la Uyahudi. Ila sasa shida inakuja ni kuwa tunafika mahali ambapo mtu ukiongea ukweli ni Wakristo ndio watakaoanza kukukataa. Ni Wakristo ndio watakaoanza kukuambia unatudanganya. Hapo ndipo shida yangu mimi inapokuwa hapo. Na upande huu wa Wakristo, watu wengi hawatakagi sana kufuatilia au kuingia ndani zaidi, kuchimbua zaidi kuweza kujua. Na haya yote nayaongea kwa sababu kumekuwa nikiongea hapa kuwa kule Israeli watu, askari wa Israeli wanauawa hapo Gaza. Kuna mtu asa, unafurahiaje Wayahudi wakifa? Mimi sifurahii. Sifurahii Myahudi akifa, sifurahii Mwarabu akifa. Kwa sababu hawa wote ni watu wa Mungu. Hawa wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sifurahii. Ila sasa mnakumbuka wakati mwanzo vita vinaanza hivi? Wakati Hamas walipofanya lile tukio, mnakumbuka kabisa tulisema kitendo Hamas walichokifanya kilikuwa ni kitendo cha kinyama. Kilikuwa sio kitendo kizuri. Lakini kwenye video iliyopita nimeelezea kuwa mtu anapofika mahali amechoka, anaweza kufanya jambo lolote lile. Yaani pasina kujali matokeo, pasina kujali outcome za hilo jambo zitakuwa namna gani. Pasina kujali iki anachokifanya kitatafsirika kama ni kitendo cha kigaidi, lakini anapokuwa amechoka yuko tayari kufanya kitu chochote kile. Kwa mwanzo kabisa tuliongea, tukasema Hamas wamekosea sana kwa sababu iki walichokifanya ni kitu ambacho sio kizuri. Na nyinyi wenyewe mnakumbuka niliongea hivyo. Lakini tukasema Hamas pia gharama yake hawaijui, kwa sababu gharama yake itakuwa ni kubwa mno kuilipa hiyo gharama. Lakini kikubwa kabisa tuchoongea kuwa vita ni washirika. Na sasa Hamas wamepata washirika, na hawa washirika waliowapata wanapeleka moto vibaya mno. Yaani huko kuna Hezbollah, huko kuna Wahusi, huko kuna sijui Islamic Jihad, huko sijui kuna kundi gani wanawapelekea moto vibaya. Na hata juzi hapa mmesikia kuwa wanasitisha, Wayahudi wanasitisha mapigano. Umoja wa Mataifa uliomba mapigano yaweze kusitishwa kwa muda wa siku 4 ili kuwapelekea kule msaada wa kibinadamu kule Gaza. Lakini awa wa Palestina wamekubali na Wayahudi wamekubali, lakini Hezbollah wao wakasema sisi hatukubaliani, tunaendelea kupeleka moto. Alafu kitu kimoja lazima uweze kukijua. Uwezi ukakataa fakti kuwa awa wa Palestina wako tayari kufa kwa ajili ya ardhi ambayo by the way imemegwa sana, na ardhi kubwa iko upande wa Israeli. Lakini awa wa Palestina wao, kumbuka wanapigania ardhi. Kumbuka wanapigana kwa ajili ya ardhi na wako tayari kufa kwa ajili ya ardhi. Kwa wao kufa sio tatizo. Lakini Israeli wakati huo yanapambana ili aweze kuchukua yale maeneo, aweze kuyakontrol ya maeneo. Kwa hapa ni watu wawili tofauti. Kuna mmoja anapigana ili afe, kuna mwingine anapigana ili apate heshima. Sasa mtu anayepoteza ni yule anayepigana ili apate heshima, kwa sababu huyu anayepigana ili afe
Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa sababu hao wanadai kuwa ardhi yao ni muda mwingi, siku nyingi sana, imekuwa ikikaliwa na Wayahudi ambao wao wanadai kuwa ni Wayahudi waliotokea Ulaya, huko Ulaya, huko Mapolandi, huko na wanajulikana kama Ashkenaz. Na kuna wasomi waliwahi kuandika vitabu kuhusiana na hawa Wayahudi. Bwana mmoja namkumbuka alikuwa anaitwa Henry Ford. Aliwahi kuandika kitabu kinaelezea ya kuwa hawa Wayahudi walioko pale sasa hivi ni kabila la 13, ni nje ya yale makabila 12, yale makabila 12 yale ya mzee Yakobo yale. Kwa sababu hata Wapalestina wenyewe wanachokidai ni kuwa mwanzo, kabla hawa Wayahudi wa Ulaya hawajaingia pale, walikuwa wanaishi na Waisraeli wale wa asili vizuri, kwa sababu hawa ni ndugu. Hawa ni watoto wa baba mmoja, Ibrahimu, ambaye ndio baba yao. Lakini wanadai kuwa mambo yalianza kuharibika pale hawa walipokuja. Kwa hiyo vita ni washirika. Na kama vita ni washirika, Hamas pia wamepata washirika. Lakini Irani pia anaisupport Hamas kwa chini chini. Irani huyu anaisupport Hamas kwa chini chini. Na ndio maana unaona, kwa sababu wao wamejitolea kufa kwa ajili ya ardhi yao. Yani wa Palestina wakifa 1000, lakini kwenye kufa huko 1000 wakawa wameua askari hawa wa upande wa pili ambao ni askari 10 tu kwa wale 1000. Wao wa Palestina wanaona huo ni ushindi mkubwa sana sana. Na ndio maana unaona hata kwenye hili tukio walilofanya hili la tarehe, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 10. Tarehe 7 mwezi wa 10. Unaona wao wanaona ni ushindi mkubwa, kwa sababu waliteka mateka nafikiri 200 wakaingia nao kwenye nini, kwenye mahandaki. Kwa hiyo tukubaliane kitu kimoja, ambapo tunaona hawa Hamas wameharamishwa na Umoja wa Mataifa na haya mataifa makubwa. Hawa wameitwa ni magaidi kwa sababu ya kazi ambayo wao wanaifanya. Lakini kule kwenye ardhi yao hawaonekani hawa watu kuwa ni manyemera. Hawa watu wanaonekana kuwa ni mashujaa, watu wanaolinda ardhi ya taifa lao. Kwa hiyo hizi ni za watu kutokea huko upande wa Ulaya ambao wamewaita hawa watu ni maharamia. Yes, wamewaharamisha na kuwaita hawa ni maharamia. Lakini kwao waonekani hawa watu kama ni maharamia, wanaonekana ni mashujaa, wapiganaji wanaopigania ardhi ya Palestina. Lakini swala la kuita watu hawa kukupa jina baya, jamani, kwani limeanza leo hii? Wao kule, wao usipoenda kufuatana na watu wa magharibi, usipoenda kufuatana na matakwa wanayoyataka wao, wao watakupa tu jina, watakwambia wewe ni nyang'ao. Wenye mnakumbuka Gaddafi, ambaye ndo alikuwa mkombozi wa Afrika, walimwambia nini? Walimwambia huyu, walisema huyu jamaa ni dikteta ambaye ameongoza kwa muda wa miaka zaidi ya 40, kwa sababu ameongoza miaka kama 42. Libya hii alikuta ni jangwa, akaibadilisha kwenye kuwa bustani ya Eden. Lakini wakasema huyu hapa inatakiwa aondolewe kwa nguvu madarakani, kwa sababu huyu ni dikteta. Lakini swali tuulizane, je, alikuwa dikteta kweli? Kwa sababu ukiingilia maslahi ya watu wa Ulaya, watu wa Marekani, watu wa magharibi, wao hawaachi kukuita wewe ni nini, ni dikteta. Kwa hata hili kundi la Hamas, ndio maana unaona Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, amesema hawa sio maharamia, hawa ni mashujaa wanaopigania ardhi yao. Lakini watu huku tuko bize kwa sababu ya taarifa tunazozipata huko nini, tunasema hawa ni magaidi hawa. Kwa sababu tumeambiwa na watu kutokea huko nje. Kwa nataka tufunguke akili. Tufunguke akili tuweze kujua wale wanapambania ardhi yao, sio kama huko Afrika. Tumekubali ardhi tunaiachilia tu, ardhi iende tu, eti kisa tunaogopa tutaitwa na sisi ni maharamia. Wale sio kama Afrika, wale wameamua kupambana kwa ajili ya ardhi yao, ambayo wanadai ni ya kwao, umeona? Lakini ukienda, ndio maana hapa kuna vitu viwili. Kwa sababu kuna ancient history, alafu kuna modern history. Na ndio maana hao Wayahudi wao wamerudi pale kupitia ancient history. Ndio maana hapa juzi nilikuwa naongea kuwa mwanzilishi wa Zion Movement alikuwa anaitwa Theodore Haynes, ambaye Theodore Haynes yeye alikuwa ni mpagani asiyeamini Mungu kama yupo. Yaani kabisa alikuwa ni mpagani Theodore Haynes. Lakini akawa
mwaka 1896 ameandika insha Umoja wa Mataifa kuwa tunataka turudi kwenye nchi ambayo Mungu ametuahidi. Ndio nikauliza swali, ni Mungu yupi alikuwa ameahidi wakati huyu alikuwa ni mpagani? Mlokole ukimuuliza, Mkristo ukimuuliza hivyo, anakuambia unalipwa ili uungane na dini zinazochukia Wayahudi. Hakuna mtu anayemchukia Myahudi, hapana. Hiyo mbio msiongee hivyo. Hakuna mtu anayemchukia Myahudi. Ndio maana nikakwambia mimi ni Mkristo na imani yangu, chanzo cha imani yangu ni Uyahudi. Lakini tunachokiangalia, tunaangalia hivi vinavyoendelea sasa hivi hapa. Ndio maana. Kwa hiyo dunia muda mwingi sana inaishi kwenye uongo mkubwa sana, ambapo watu wema wanapewa majina mabaya na watu wabaya wanapewa majina mema. Hivi ni nani ambao wanatakiwa kuwa magaidi kati ya watu ambao wamekuwa wakifanyia Afrika muda wa miaka 500? Wamekuwa yani amani Afrika hamna. Na amani hii usidhani ni sisi wa Afrika tunapigana, tunapiganishwa. Nenda Kongo, amani hamna. Nenda Somalia, amani hamna. Nenda Sudani, amani hamna. Nenda nchi mataifa mangapi ya Afrika. Hivi kati ya wale na hawa ambao ndio wamepewa hilo jina, hivi nani? Yaani mtu akipigania ardhi yake, akipigania kilicho cha kwake, anaambiwa huyu ni gaidi, anaambiwa huyu ni dikteta, anaambiwa huyu ni mwanaharamu, huyu anaambiwa huyu ni haramia huyu. Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Wakati ule wa awamu ya tano kwenye nchi ya Tanzania, taifa la Tanzania, wakati wa Dr. John Joseph Magufuli, mnakumbuka vizuri, aliwabana. Alivyowabana wakaanza kumuita majina ya ajabu ajabu. Wakaanza kumuita ni dikteta. Ikaja tena swala la corona, kwa sababu wao ndo wanataka waendeshe ulimwengu. Magufuli alivyokataa kuweka lockdown na vitu vingine, walichokiongea wakasema ni dikteta anaua watu, kwa sababu tu amekataana na mifumo yao. Kwa ndugu zanguni, kuna vitu vingine ukijaribu kunisikiliza kwa sababu umemezeshwa na hautaki kuisumbua akili yako kufanya utafiti, utaniona mimi ni muasi. Mimi sio muasi. Mimi ni Mkristo safi. Tena nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo wa Nazareth, huyu ambaye ni kutokea katika shina la Daudi. Umeona? Yaani mimi nimeokoka vizuri, lakini mimi ni mtu nafanya utafiti. Nikifanya utafiti lazima nije nikuambie. Ndio maana unaona iko hivyo. Lakini mbona wakati Israeli sawa walivamiwa, na tumesema hicho kitendo Hamas walichokuwa wamekifanya ni kitendo kibaya, ni kitendo cha kinyang'au. Lakini nimekuambia mtu anapokuwa amechoka na machungu anaweza akafanya kitu chochote kibaya ambacho hawezi akafikiria matokeo yake, outcome baadaye itakuwa namna gani. Lakini naomba nikuulize swali. Mbona wakati hawa Hamas wameshavamia tu pale na nini, mbona Marekani alisema mimi namsupport Israeli moja kwa moja? Mbona hamumuiti yule ni gaidi? Ambaye tena ameenda pale na rais wa Marekani ambaye tungetegemea ndio aende awapatanishe Israeli na wa Palestina wakae waongee. Yeye huyu rais ambaye tunamuita rais wa dunia akaenda akamwambia Netanyahu, baba wapelekee moto vibaya mno, kwa sababu Marekani sisi ilitugharimu ile ya September 11 wakati wa bwana nani ule Osama yule. Sasa nafikiri mnaona. Kwa hiyo ndio maana lazima tuweze kujua ukweli. Na hapa sisi tunaongea ukweli tu. Na hautaka uone sisi tunaongea vitu vya ajabu ajabu. No, hapa tunaongea ukweli. Okay, mtu mmoja aliniuliza, sasa ukisema hivyo, mbona Waarabu na wao biashara ya utumwa? Ni ukweli, Waarabu wametutesa sana Afrika. Na Waarabu ndio walikuwa wapo katikati hapa wakiwauza mababu zetu. Waarabu wamewafanyia vitu vibaya sana mababu zetu. Lakini tunasema angalau basi, kwa sababu Colonel Muammar Gaddafi aliwahi kuomba msamaha kwa ajili ya Waarabu, na kama kulipa fidia alisema Afrika tunataka tuiunganishe alafu tuirudishe kwenye misingi yake na asili yake. Unasema angalau. Lakini mimi shida yangu ni moja, Waafrika wengi wanakufa, Waafrika hawaongei. Ila kule tukisema Wayahudi ndugu zetu hawa wanapigwa, mtu anakuambia unalipwa na nani? Si kulipwa, hapana, tunaongea ukweli ulioko. Kwa sababu video nimesema hapa hatuwezi kuzionyesha kwa sababu hawaruhusu kuzionyesha hapa, lakini kuna watu kabisa, askari wa Israeli, wanalia wanasema tunapigana na mizimu. Ndio hivyo yani. Ndugu yangu mmoja anaitwa Abraham Hassan alinitumia video moja hivi. Yaani wanalia askari wanasema tunataka turudi nyumbani. Tena mtu anasema anataka nihame hii nchi. Huyo ni askari analia.
Anasema ndugu zake wengi wamekufa. Lakini kule kule tena tunaona mtu ambaye anashughulika na mambo ya haya kwenye makaburi ambayo wanazika watu. Asa serikali ya Israeli kwa imemwambia hebu weka nafasi nyingi zaidi, kwa maana kuwa vita jamani ni kupigana. Vita sio kupiga tu. Sawa, lile ni taifa la Mungu, lakini askari wao na wao pia wanakufa. Naomba ndugu zangu muweze kulielewa hilo. Kwa mimi daima nitaongea ukweli, si nitaongea uongo. Kwa sababu tu ya vitu vya kuaminishwa. Mimi nafanya utafiti mwenyewe, alafu niweze kujua. Na kushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika. Asante sana. Mungu awabariki. Asante.